Did you listen to Jeff and Professor Hemo in the morning? Here's what you missed. Matatu za huko ziko sawa. Wamepanda. And the venom is loading. Let me tell you, you'll have enough time ya kuload. 4 hours walk. Kuna matatu. Matatu gani? By the way, Vincent Kimani yako wapi? Vini anachanga. Sahi anaesahia mfungua WhatsApp group. Anajua zake ni yake tatu. 10. Hiyo upati kitu. Alibet 10 hapa. Anisema yes. Ana deni ya 20. Na tukaongeza ingine 10. Sasa tumefika wapi? Kama tuko na CRB karibu. CRB mnamjua? Vini. Vincent Kimani, I know you're listening. Kuja na hiyo. Lipa leo ama ujipate CRB. Lipa bere ya kura. Lipa bere ya kura. Yes. Sio una kura kama hujalipa. Let's take a look at what's happening in the papers this morning, folks, as you walk to work. Daily Nation front page, Matatu showdown over Michuki rules. Ish, the showdown. Man. It's Matiangi versus the Matatus. Yo, na yo ni iko kila mali. Matiangi pia, acha standard, huh? Vene ni, yeah, na kasura ya makaza. Anasema kama mbaya. Wacha inuke. Ukinuka. Kanuke. Wiper resists Kalonzo errand boy deal. Man. Oh my goodness. Alijiuliza. Tulikuwa tunaongozwa na huyu. Yes. Sasa amekuwa mfanyikazi. Sisi tuende wapi? Na ni yeye alijidalaga. Alijidalaga. Kwa mazishi ya babake. Sema, you know, hata from now, I'm too old for this thing. Man. Nimechoka na hiki. Wacha niweka ndani ya moko. Na mtu asiniambie. Asiniambie kitu. Mimi ninatembea na huyu mzee. Sasa na imagine constituents mzima wako nyuma yake tiki. Wamekataa. Na hakuwa amejua. Wiper wamekataa. Hakuwa kuambiwa. Hakujua kitu. Kai. Tumuzu. Poleni. Kai. Poleni. So this chaos? Chaos. Yes. Or as they say out in the streets, chaos. The other siege. The other siege. Oh, yeah. What? Obado in trouble over crocodile remarks. Yeah. I like we're close to VP, DP. Yes, yes. Sige, I think it's it. Hey, you're a politician. You're a politician. They were already going to keep here. Na DP hapa. Oh yeah, Waluko Nyeri. Complete 10. Waluko Nyeri County. Complete 10 km marathon. But who won? Goja to some the athlete that won. Yeah. Yes. It has to be him. He was number 1179. Oh. Yeah. As long as he finished. Yeah. Completing. That was the task. And the president was in Paris over the weekend. Yes. You know, yesterday, the 11th day of the 11th month. Wow. And the 11th hour, 100 years ago, was the official end of World War I. The 11th hour on the 11th day of the 11th month. A war that killed more than 10 million soldiers and more than 6 million civilians. One war, bro. Man. Hitler ndio alianzisha ya pili. And this one was called the war to end all wars. Yeah? This first war. Yeah. 21 years later wanachapa. Wakaanza tena sasa vizuri. So the wall in Paris commemorating 100 years. That's a Trump alikuwa. Yes, I saw him. Alikuwa, na the president. Alikuwa mesuja hivyo kwa nini. He's so angry. Yeah? I mean, he has a problem. Unajua amekuwa akipitia magoli. Yeah. Kwa hao mara anapigwa na fake news. Trump is at Siege. Everywhere. Siege. International. Oh, you're going to love this story, prof. Business Daily front page. Yes. Burundi and Kenya fight over aircraft deployment. Yeah. So, Jumbo Jet is about to, is planning to enter the Bujumbura market. So the aircraft they picked to fly to Bujumbura is a Bombardier. Bombardier. Yeah. Right. Sinia iko na propeller. So Burundi, anasema, we don't want this plane here. Eh? It has no business class in it.
My goodness. For all our state officials, how are they going to travel in this Bombardier? Imagine, bro, imagine. When you could, is it too? Hey. Even you remember? Ah, si jamwana. Oh, you see, are you becoming romantic in a story yet? Kiana, are you sending some remnants? Pockets of resistance. Wait, so wanataka denge kubwa. Wanataka a bigger plane with business class seating. Sasa tena nikuulize, wewe unajua vile Burundi inakuwa? Ndege ikianza inaanza kulandia wapi? Uganda. Mm. You start descending kutoka Uganda. Yeah. Ndio usimiss Bujumbura. We are taking you a small plane ndio iweze kuland vizuri. Like Embraer. Ati ikuwe na leg space ya kulirax. Na ni ndege ya watu wengine wamejitolea kulete kwenu ili wasaidie. Hiyo ndege si yao. Sio yao, ni ya nchi nyingine imejitolea kuleta, kuwachukua iwalete hapa ndio waende kwenye wanataka. So the beggars are trying to be choosers. Yes. Wanasema hiyo gedheri hatuitaki hivyo. Ongeza waru gapi? Tatu. Na itemujwe tena. Na ni ya kupewa. Mudomo sasa hivi umefarara. Ndege kubwa itamizu Bujumbura. Tazimamia Kongo. That is why we have chosen the player. And yet they are complaining. Lakini, when you become a beggar na kiburi, hakuna kitu baya kama hiyo. Watu pange. Kimi wanipatia mie. Au wanunue yao. Si wanunue yao. Huko na airport itatoshea. Walete tu yao. By the way, yes. Kenyans once again. Mm-hmm. Triumphing in Athens. Yes. At the marathon, both men and women. Man. Yeah. Birmin Kipkorir Misoi. Yes. Won the men's. Mm-hmm. And guess who won the women's? Shelmith Nyawira Murioki. Shelmith Nyawira Murioki won in the women's. Wakati waligundua kuna chilingi mahali hapa. Yes. Na bado nyumba ya mopi. Tohona. Koina age. Mashaba sasa iko Athens. You're not still, did you quit Mashaba? Yeah. By the way, the reason why we keep talking, we haven't played you music, is because there's a Malik. Oh, by the way, look at this. Kenya Airways to launch Somalia flights. Yes. This coming Thursday. From Nairobi to Mogadishu. Man, this is the best flight. Eh? Yeah, to reduce cholesterol. It will be. You know, the tension huko na. Baada ya kupita Madera. Baka ujuke. Cholesterol beating flights. Inapiga, cholesterol. By the time unarudi Nairobi, you have no problem. Because cholesterol. Reduce your cholesterol levels. So this one is recommended for anyone ambaye aiko na shida ya cholesterol. This is a flight you can take. Hakuna kitu naendea, enda tu ukifika gojea lay over pada tena urudishwe Nairobi. Listen to this. Exports to Somalia rose in the first half of the year, making it the third largest destination for Kenyan goods in Africa. Man, Somalia. Aya. Somalia. Other than Vey. Yes. Najua wewe tulikuwa tumekaziwa. Imagine. Lakini tunaisukuma na Land Cruiser. Paka Mogadishu. Inaingia. Ai, hata Alshabab wanastuka. Aji. Imepita aji. Imagine. Keke. Keke. So me, I think it's a beautiful market. Yeah. So not only are we flying non-stop from JKIA to JFK, we're flying non-stop from JKIA to Mogadishu. Night more. And points in between. In between. Hey. Let me tell you. There's a very beautiful story up. Shujaa. Shujaa walikuwa safari sana. We were nourished to kidogo. Yeah. You saw that, eh? Samurai. Ulana. Walitunyorosha kidogo tu. I think We needed more people to jaza hiki to changamushe. You remember the hype around it? Yeah. Umzawa IT. Hmm? Arudi yuko kwa wana. Ime goma. Usijua.
kama ametoka sio labda ametoka Kijabe Street kama wayaki labda huyo ni mtu wa HR ame reboot mara tatu na anatuangalia tu kama kama makosa ni yetu wacha tujaribu. Catch Jeff Koinange and Professor Hemo every day, Monday to Friday from 6 a.m. to 10 a.m. only on Hot 96.